Yes, I am Demetrio from Mudhuru. And my big question is, kitu gani hii? Na amuka asubuhi double rationing. Hakuna maji, hakuna chitima. Barabara imekuwa sio lami, ni saba. Nothing is no longer working. Nataka kulipa bilo ya simu, accountant yuko lunch break, until prompt and otherwise. You know I tend to add, I cannot believe it. Polisi, kitu kidogo. Mutu ya simu, kitu kidogo. Easy tikajo watu, kitu kidogo. Shifo, kitu kikubwa. Mokola, anataka kitu yote. What am I supposed to do? Kitu gani hii? Sema hakuna chabure huo msemo tunaotafsiri kinyume hata shule kuingiza mtoto lazima utoe mtoto kupata simu ni bala road license pay na futa nunua kupoteza ID ni mashaka twarudisha jamhuri yetu nyuma ya kitu kidogo ni nchi ya watu wadogo ukitaka chai yewe ndugu nenda Limuru hata nyumbani ukipatwa na majambazi kupiga 99 masema sisi hatuna gari lete elfu tano ya petroli saidia utumishi mahakamani hela ndio haki elfu tate mshtakiwa niwe mshtaki utajiri huwa ushahidi warudisha jamhuri yetu nyuma jamani nchi ya kitu kidogo ni nchi ya watu wadogo Mashiti za uzwa marikiti mia kwa mia wafanyi kazi waenda miezi bila pesa ni bahati ukitibiwa mzigo wetu unazidi kuwa mzito watoto wane na mshahara wa 2500 ya vitabu na viatu na vyakula nauliza na mbotela nehuni ubana nchi ya kitu kidogo watu wametumalisha bwana. Mshahara anakula 1500 kwa mwezi. Mtu anakata NSSF, NHIF, resi, income tax, pay as you earn, earn as you pay, marriage tax, pedestrian tax, zebra crossing tax, traffic lights tax, value added tax, tax added value. Ile kitu bwana anapaki kwenda kuchukua ni ile karatasi ya payslip. Wewe utakataa kupewa kitu kidogo? Ah, bado ni hali ya bwana. Ah. Yeah.